Oji hii mtu, mtu nasema, si yeye ilikuwa kumbe hiko mtu ya usiku. Mtu ya usiku naitwa. Nimekuja, sasa polisi najua vile iliulisa yeye, polepole, mpaka nasema yenyewe, sisi natoa. Hiyo mtu tangu saa ile mimi nimeona etake kukaribia. Kwa sababu kama anakata, labda ujue anakata na macho, ujue anakata anaweza kuangalia, uanguke chini. Sasa, na hii kitu sifikiri anaweza rudisha, huwezi chomelea. Mzee, huyo mtu ambaye alishikwa, wale ambao walishikwa, wako wapi? Cho ile nakatakatanga, ni hii. Na ile alipatikana kwa kwa? Ile na bebanka, ni hii. Sasa, mbili, kampuni. Pamoja. Ya tumeshuka kwa shahidi. Wewe mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi? Nina swali. Kwa nini unaleta mambo ya urongo ama mambo ya kielele wewe mwenyewe ambao uchui kama ya uchora ilitolewa na hata uthibitishi? Kwa nini unakuja kusema mambo ya urongo? Mimi hata bado mimi uliza swali wewe hapo. Ndio na mimi nakuuliza. Ile watu wenyewe nataka uliza wewe ili akachoka wewe. Polisi nakuja na uliza wewe mpaka naeleza. Mimi sijauliza wewe. Yes. Wewe mwenyewe ndio naeleza mahali natoaka na peleka. Lakini unachota nipata huko ndugu yangu. You will get me there. Wapi? Wapi? Pole, yes. Mocha. Nipata tu huko mshindi. Unafikiria utarudi. Sikuji tena huko, sikuji. Utakuja tu. Wachola yamekufa. Sikuji. Waje nikueleze hii watu wakisema hivyo wanaisafanya wako hapo mbele ya mahakama mzee. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Tumutanyoka hawa. Akuta wewe utoka mbele mzee. Mzee? Tabasali kupatia mimi sukari moja. Mzee hakuna wasiwasi kaa hapo nje. Kwa hivyo ningoje utanifanya kanifanye. Sawa. Itafute ndani, itafute ya chuma na upigilie kifuli. Unasikia hiyo?